Mio Raila Odinga aliweza kumtembelea Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Church ni Mavueni, Kilifi County. Odinga aliweza kumtembelea huyu mchungaji akiangamana na governor wa Kilifi Gideon Mungaro na woman representative Gertrude Mbeyu. Wengine walikuwa member of parliament kama Amina Mianzi ambaye ni mbunge kule Marindi, Halikombe mbunge kule Magarini, Paul Katana mbunge kule Karoleni na Ken Chonga mbunge kule Kilifi South. Hii ni mara ya kwanza huyu mchungaji kuweza kutembelewa na high profile guest since yeye kuweza kuachiliwa na koti ya Shanzu. Pastor Ezekiel Odero aliweza kuachiliwa na mahakama ya Shanzu Royal Court siku ya Alhamisi mwezi wa tano mwaka huu kwa bondi ya shilingi milioni 3 with a surety of the same amount ya 1.5 million cash bail by Shanzu Senior Principal Magistrate Joe Omido. Aliweza kukamatwa na kuletwa kotini in connection with Shakaola massacre pale ambapo zaidi ya miili 100 imeweza kufukuliwa na watu 61 kuweza kuwa rescued so far. Odinga aliweza kumtembelea huyu mchungaji ni baada ya kuweza kuattend burial ya mzee Daniel Mwashiru Korokoro ni Chonyi Kilifi South. Mr. Mwashiru aliweza kufungwa wakati mmoja pamoja na babake Raila Odinga Jaramogi Oginga Odinga mwaka wa 1969 na Odinga aliweza kumdescribe mzee kama a true patriot.